Ma, tuko hapa na mkubwa wa province RC. Ako wapi, nani? Anaitwa bwana Natembea, anatembea sana. Nataka kumpatia kazi sasa atembee. Njoo, my friend. Tumekubaliana ya kwamba zile titles ziko hapa, leo hii uhakikishe kila mtu ameenda na yake. Zile ambazo ziko na hiyo shida ambao imetajwa hapa, ati sijui kuna charge, sijui nini, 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 hiyo charge tolewe, kila mtu, hata kama itachukua wiki moja nini, na mimi nitarudi baada ya wiki mbili, tatu, nihakikishe ya kwamba hiyo kazi yote imekwisha. Neguwa, sini namna hiyo? Siku hiyo ikifika, tuwe hapa, kila mtu awe ameshika title deed yake, na aniambia akona title ambaye haina charge yoyote, na akona mali yake, na familia yake, na anaendelea na shughuli zake. Sindio? Tumekubaliana? Tumekubaliana?